Toronto. Takuonza noizi mutiriti, mkwaka naga warware. Akurware kutasefa siya na nini yo. Mungu chaya ya ramani Toronto. Akutesteri, kuna dofa juma sada jwe dola shwa ndaka tinga pa makichina kaniswa. Kana kutiba kazi, ndaka mbogu zote ipa upenu wa kukuna Kristu, kwa unzu. Adzi kama mfundi, msadungo pari za pese pese. Sitanzo kuti patati, patata, patati. Warware kero. Kukujamuka wakuka batu chafa na wabakaza. Asha kufa kufa asha, weza ndafani mdumbo kwa ndafani, tese tishazo mkofa pa nikabana. Haa kana, inguri system yako ili Lorond, otherwise unuza chofa na kwa ndawachi, iguchu. Guchu? Exactly, ukwana mzuguru wangu zikzi, zukafu za truko ujama zwano yusukesu, zino tipa zirwele mkati mwiri edu, dosika wana majara edu, akari kari, ayi garanchi tsinga tsangamizi. Oh, so what is the system yangu doi inguri loche? Exactly, Rondo. Ah, but I'm excuse ya boys. Hakuna guchuru no dalika mwea mtuwe. Chizukuru, unuona sanduku kubirikete zu. Neweo pawe ipa upana unge uchito zuhiti. Nekuti mkasadaru wakuma naka, ndaona masiwa ni waka zimu zimbao. Ayo, asaka, wanti tira plani kate boy, pause paka ipa. Usaachike, Rondo. Ah, nangande tu poshi wa kukuta uliraka. Pauko zitipeli paka uya harangaka. Ah, usadaru the boy. Jirevi ni mabunzaka na sex umfundisu. Ah, uchafa. Ungo zikoti pa kazi watu puwela kuta kufura ziso kuta iso. Wana jizex, siyana nini yo? Iwa pa kazi utone shavi na uche yesu yesu. Na jizex, wakoshi wa rekuti apa vimi kawa na Rondo. Asiche mzuku, unapa uriyo, ndoona unaruo shavi rolo, asira kurelechi kazi ma. Ije awelechi kazi la mnuzira upuwa na the boy. Isha, boy, iso vashia. Manya, manya, manya kuchi mboziwe. Iyo mchaya no yano guno tofani kuchaya kwa. Haa pambori na ingo rimiviri no zimbikana misini nguwa. Haa asi the boy hauskuzi ya shami ya mwari. Shami ya mwari ibo chaya kuta kusura kupura chaya kuchaya. Kuti achaya wa ni shami ya mwari ndosa kawa kuchaya. Haa kuna zongo kubukirigeta zungu meka sense maji. Haa iyo suna kutsuguruka kwa ita vudzi kutsuguruka ni kuchaya. Maro jangu, mwepara. Blafiza, madigo mzara. Ae, tutunane, zedumurise kumkuma fit. Aywa, inipo. Ise kumvi. Aywa, I'm very fit mzara, mine koko. Aywa, indri fit. Kumbu, unarubu. Unariba Rondo. Sanye pete kupenge, mwa nika vunzi ndihani. Hati magashu otera. Blafiza, mko vunza, wawo dongo ziwa mzara. Mani mkara, mamitawe sakudaisu, renti nukiza lati. Aru kupimwe. Manyarara nguma fits ani mati tikataurisa munokwidza rendere ne landlord exactly saka tingupai respect yenjete baba nemi mukuwanda mafanizi pana yeni ndikukona pane munhu zvatundira ndikutsvaka pana munhu zvatundira ah mubuni titambire tambire ah nguma fits amuriseko dzirisemo muri pandiri manje mbana ndikwanire ah nguma fits muzero roto yada kutongo joka nemi ah since matiri makudaiso makwana. Aywa, meeting yangu yake ndambiri. Ai meeting yangu kufunga kama fit. Mado kuzatiri rent. Ah maya. Saka chinga bachi mguma fit. Aywa ni dalu zatiri pe pele muna wita basi kubamriyo silgo angu garden. Eh apa pe makata ora mguma fit. Ah jondo. Ah zazweit. Muni ya chia baacha dukchai. Nuguta ah daga spe mriyo manguzu. Ah makato gona mguma fit zako za hamba vati skuru zirim na round. Round. Yo ukuchai kero. Ah kana ndanda to boy. Yo ukuchai. Ama yangu mafita, sumasa zazandika tena mzuruba magrosari hapa, ndo uzo mundi zika mbuna. Oh, ayakana, zukadari paka naka. Ndawana ndawambu robazi.